Baada ya sakata zima kati ya Ibra na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Harmonize aliweza kuweka posti pale siku ya jana akiweza kuzungumza kuhusiana na swala zima kati ya Ibra, ambapo wiki iliyopita tuliweza kumuona kwamba Ibra akiomba msaada kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba yeye anahitaji kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide, na kuna kiasi cha pesa ambacho aliweza kuhitajika aweze kulipa mboni shilingi bilioni 1. Harmonize siku ya jana aliweza kujibu madai hayo, na baada ya hapo akaweza kusema kwamba Ibra hafurahishwi na jinsi Harmonize anavyotrendi. Hii ni baada ya tukio fulani ambao ni birthday ya mtoto wa Kajala pale, ambapo iliweza kufanyika wiki iliyopita pale. Na baada ya hapo pia Ibra aliweza kumjibu na kusema kwamba kuna baadhi ya maovu ambayo alishawahi kumfanyia, ikiwemo tukio la kumwelezea kwamba hawezi kumtoa kafara mamake mzazi na pia kumuita katika chumba chake. Na siku ya leo basi BASATA ambayo ni baraza la sanaa kule nchini Tanzania limeweza kutoa taarifa kwamba wawili hao walikuwa wanahitajika waweze kufika kati ama kwenye ofisi hizo ili kwamba kuweza kuhojiwa katika dhidi ya sakata zima la shilingi bilioni 1. Na baada ya hapo basi Ibra ameweza kuwasili katika ofisi hizo za BASATA na kuweza kuhojiwa tayari mwendo wa saa 2, huku Harmonize akikosa kufika. Hivi kwamba baada ya hapo Ibra aliweza kuhojiwa na wanahabari, lakini hakuweza kulizungumzia swala hilo la shilingi bilioni 1 ama kuweza kuzungumza chochote ambacho kinahusiana na Konde Music Worldwide. Ukumbuke kwamba Konde Music Worldwide iliweza kumpatia marufuku Ibra kuweza kusema chochote kinachotokea kwenye lebo hiyo ya Konde Music Worldwide ama kuweza kufanya kazi yoyote inayohusiana na lebo hiyo. Na baada ya hapo basi Ibra ameweza kusema kwamba kati ya yote ambao ameweza kufanyiwa katika lebo hiyo, ameweza kusema kwamba anaachia serikali iweze kushughulikia swala hilo, huku kwamba akiweza kuwakwepa wanahabari kuweza kuzungumzia swala hilo. Mengi na mengi zaidi tutakuwa tunakujuza hapa jinsi atakavyokuwa pale anachipuka. Cha msingi tu, kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba usikose chochote ambacho kitakuwa pale kinatokea. Mimi naitwa Marandu.